الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله الحمد لله كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بعد تمناني يا فرحة تمناني العيد عيد الأضحى عيد هين عيد يا كشينجا ni sunna kuchinja. Kuchinja huku kulianza kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Walio kwenda hija ni wajibu juu yao kuchinja. Na wewe uliokuwepo huku ni sunna kuchinja. Tena atakayechinja kwa maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tone la kwanza litadondoka kwenye ardhi, unasamehewa makosa yako na madhambi yako yote pamoja na madhambi ya familia yako. Ni hasara kubwa unao uwezo alafu ukawa usichinje. Tena Mtume anasema yule ambaye asiyechinja basi asije kuswali Eid. Mtume hakutaki wewe. Una uwezo unalimbikiza tu mali. Iko siku zitakuchoma hizo. Lakini sunna hii ni ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Siku miongoni mwa masiku. Ibrahim tayari, hataki kutaja kisa chote cha Ibrahim jamani, nataja kidogo kidogo baadhi ya vitu. Ibrahim siku moja alichinja mbuzi na kondoo wapatao 1,000. Akachinja ng'ombe 300. Akachinja ngamia 100. Fataajaba an-nas wal malaika. Watu wakashangaa. Kidume huyu kachinja wanyama wote afu kagawa. Haogopi hata kufilisika. Au andaka sifa huyu. Huyu atakuwa mwanaria huyu. Najua tena ukifanya jambo la kheri watu watasema. Hawaachi kusema. Nabii Ibrahim alayhi salam kasema kullu ma taqarraba bihi laysa bi shay'in 'indi. Wallahi law kana libni la azbahannahu. Sihitaji kitu katika hivi kuchinja kwangu. Sitaki sifa, sitaki chochote. Nimefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ningekuwa na mtoto, ningekuwa tayari kumchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada pale ukapita muda, Ibrahim alipotoka kwenye kuungua kuunguzwa kwenye moto akaenda Misri. Mfalme wa Misri kwanza alioa afu ndo akaenda Misri eh. Alipokwenda Misri yule mfalme yeye anapenda sana totos. Mwanamke mzuri yoyote wa kwake. Yoyote. Na mashallah Ibrahim alikuwa na chombo cha maana. Ya bwana mkubwa alipokiona tu sema kamateni leteni ndani yule. Kuingizwa ndani, alipoulizwa wewe nani yako, akasema huyu dada yangu mimi. Almuslimu akhul muslim, si ndio bwana? Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Wala hakukosea kusema mke wake
kwamba dada yake kiubinadamu, dada Muislamu zangu atakuwa dada yangu, basi akapata usabasi utakuwa shemeji yangu. Na iti angesema mume yeye ni mume, angeuawa. Basi akaambiwa toka nje, basi niachie dada yako hapa, nataka na shida naye kidogo na muongezi naye. Ibrahim katoka nje, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtoa wasiwasi mja wake akamfunulia, akawa anaona kinachofanyika ndani. Bwana mkubwa yule akipeleka mkono ateke kushika kwenye sehemu ya maziwa, mkono unaparalyze. Akipeleka kwenye mzigo, mkono umeparalyze. Kila atapata kupagusa, mkono unapooza. Akirudisha kakaa sawa. Dah, akatambua inawezekana huyu ni mke wa yule bwana, na yule bwana si mtu wa kawaida yule. Basi yule bwana mkubwa akamwacha, akampa na zawadi na kijakazi ambaye anaitwa Bihajar. Wakatoka naye, basi akaruhusiwa, maana mchukue mke wako nendeni. Sasa kutoka pale anakwenda Maka. Sasa anauanzisha mji mpya. Kipindi hicho Maka ilikuwa hakuna Maka, ilikuwa jangwa tu na milima milima tu, hakuna mtu anayeishi. Ibrahim anafika pale, anaanzisha maisha mapya na mke wake Bihajar. Ibrahim anaomba dua, Rabbi habli minas salihin, Mungu enipe mtoto katika watu wema. Ana umri takriban miaka 83 au 85, hajapata mtoto. Anamuomba Mungu, nipe mtoto, mtoto gani katika watu wema? We unaomba au ndo unastarehe tu? Tena wakati mwingine mtu yeye unamsimanga, we vipi bwana, mimi nikuomba wasimejia sito kwenye studies zetu, wewe umejileta vipi bwana? Huku unamhitajia, lakini baada kuzaliwa kwa Ismail analala usingizini, inakuja taarifa, ufi binadhirika, Ibrahim tekeleza nadhiri yako, ulisema wewe hata ungekuwa na mtoto uko tayari kumchinja. Bwana Ibrahim akafikiri hii kweli ya Mungu hii au shetani? Akapata siku ya kwanza ikarudi, siku ya pili ikarudi, siku ya tatu akasema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaamua sasa kumchukua mwanae kwenda kuchinja katika viwanja vile vile wanavyochinja leo Mina. Wanamfuata Ibrahim, simamo tu. Mwenyezi Mungu asema falamma balagha ma'ahu sa'yu, alipofika mtoto anaweza kumtegemea, kumtuma, nenda, ndipo anapata taarifa chinja mwanao. Basi Ibrahimu akamwambia mke wake, niandalie mwanangu vizuri, mvaishe nguo nzuri na safari naye kidogo. Akachukua kisu na kamba, wanatoka. Ibilisi akashtukia dili pale, pana mchezo mchafu pale. Akaamua kuharibu lile tukio lisifanyike. Akamwendea, kwanza akamwendea mama yake Ismail, Bihajar. Kaifa taqadina dhahaba Ibrahim bibnika liyadhbaha, unakaa tu wewe hapa, wewe vipi? Ibrahim kaondoka, akachukua kamba hapa, akachukua kisu, lengo kwenda kumchinja mwanao. Anamchinja kwa sababu gani? Iblisi hapo anajifanya katika sura za kawaida, mwanadamu wa kawaida, anamshawishi mama mwenzio kwenda kumchinja mtoto wenu yule. Kwa sababu gani amchinje? Yazamu annahu
amarahu rabbuhu bidhalik, anadai Mungu kamwamrisha afanye hilo, yo amchinje mtoto. Mama yule kwa majibu mazuri kabisa, majibu ambayo ibilisi yanamchosha, annabiyu la yu'maru bil batil. Ibrahim ni mtume, unajua, na mtume haamrishi mambo ya batil. Wa ana afti li amri rabbi ruhi, hata mimi niko tayari kutoa roho yangu kwa ajili ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa waladi, vipi kwa mwanangu, mimi mwenyewe niko tayari. Kafeli ibilisi, akamfuata Ismaili. Ismaili yuko mbele anarukaruka, baba yuko nyuma, anamwambia innaka tafrahu wa tal'abu wa ma abika hablun wa sikinu yuridu dhabhaka. Unarukaruka, unafurahi mwenyewe, unacheza. Baba yako wakati ana kisu na kamba anataka kuchinja huyu. Anamwambia la tukadhiba alayya, usiete uongo. Inakuwaje baba eti amchinje mwanawe? Anamwambia yazamu annahu amarahu rabbuhu bidhalika, anadai mola wake amemwamrisha afanye hivyo. Ismaili asema sami'na wa ata'na li amri rabbina, mimi binafsi sasa tumesikia na tutatii amri ya mola wetu, wacha kanichinje tu. Falamma balagha Mina, walipofika katika viwanja vya Mina, viwanja ambavyo watu wanachinja huko hivi sasa, Ibrahimu anamwambia mwanawe, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara, nimeota mimi usingizini kwamba nakuchinja, na ndoto yangu hii ni amri ya Allah. Sasa angalia tufanyeje, tumuombe Mungu takhfifu atupe jambo jingine au nikuchinje? Mtoto anasema ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin, baba usiogope, fanye uliloamrishwa na utanikuta mimi ni miongoni mwa watu wenye kusubiri. Mwambie mwanao balaa lake itakuwa kubwa. Zamani wazee walikuwa nasema na tabia moja, mtoto akikosea nitakuvulia nguo mimi, si ndio? Basi mtoto pale anakuwa mnyonge, anaomba msamaha. Mwambie mtoto wale nitakuvulia nguo, akamba vipi baba, ushawaza ujomba nini? utakunivulia nguo tena, tufanye nini? Hawa watoto wema. Anasema baba utanikuta mwenye kusubiri, fanya uchoamrishwa, siogope. Malaika kama kawaida, ukiwa mjia mwema, malaika wanasikitika, wanakuja kwako, wanamwambia Mungu, ya Rabb, mwone Ibrahimu huyu, mwone huruma mtoto huyu, msamehe kama kuna kosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wanadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ulingana unakuja, anaambiwa umethibitisha ndoto yako. Wafadainahu bidhabihin adhim, analetewa mnyama mwingine badala ya mwanawe. Manake kile kisu kilikataa hata kuchinja, kila kikata shingo, shingo haikatiki, kimekatazwa usikate. Akakichukua kisu akapiga kwenye jiwe, jiwe pande mbili kuja kwenye shingo, shingo haikatiki. Jibril anashuka na kondoo kutoka peponi, anakuja na takbira, Allahu akbar Allahu akbar,
Allahu Akbar, anamshusha pale. Ibrahimu anaweka kisu chake kimekubali, akidhani mwanaye kuangalia, kumbe kondoo mtoto yuko pembeni. Naye Ibrahimu anasema la ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Ismaili yuko pembeni kanusurika, anasema Allahu Akbar walillahil hamd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'alan nabiyir rahmah wa shafi'il ummah 'ala lama hadha bi 'ilmika wa sawa kitabuka wa dhamma wa 'ala alihi wa sahbihi man nazara fi kulli muhimma khususan minhum dhil asrariq amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr Siddiq wa amirul mu'minin sayyidina 'Umar ibn al-Khattab وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وجميع أصحاب رسول الله رضوان الله عليهم أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا اللهم نسألك رزقا واسعا مباركا بلا كد وعملا متقبلا مشكورا من غير رد ونعوذ بك من الفضعتين الفقر والدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر